Habari, unaendeleaje? Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance. Mimi naitwa Sipi Yamina Ramadhani Haigai. Naomba nikuulize swali. Yaani video ya leo nataka nianze na swali. Wewe unaweza kusurvive kwa muda gani bila ya kulipwa mshahara? Jibu. Yaani unaweza kusurvive kwa muda au miezi mingapi au kwa muda gani bila ya kulipwa mshahara? Kwa kama mnavyojua, mimi na rekodia video zangu na niko based Tanzania, lakini tupo kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tunajua ni vizuri na ni muhimu sana tuwe tunapenda au tunakuwa na kawaida ya kufuatilia yanayoendelea katika nchi zingine. Kwa hiyo nimeona majirani zetu wameshindwa kulipa mshahara, hawajalipwa mishahara yao ya mwezi wa Machi. Sasa hivi tuko April, lakini hawajalipwa mishahara ya Machi. Wafanyakazi wa umma, tuseme civil servants, hawajalipwa mishahara. Nilivyoiona hiyo kwenye vyombo vya habari na kwenye social media, nikawa najiuliza, hivi ingekuwa mimi ninge survive vipi huo mwezi bila kulipwa mshahara? Lakini pia nikasema ngoja nikamuulize na subscriber wetu anayetufuatilia, yeye je ange survive vipi bila ya kulipwa mshahara? Unge survive vipi? Kwa hiyo nikakumbuka kitu muhimu sana, kwamba mwaka jana nilifanya video ya kuhusu emergency fund, namna ya kuweza kujitengenezea mfuko wako mwenyewe wa dharura. Na nakumbuka wakati na record hiyo video, nilifocus sana kwenye kuangalia pengine majanga, natural disasters, labda inawezekana ikawa ni mvua kubwa ikakuharibia nyumba yako, au inawezekana ikawa ni tetemeko la ardhi likaharibu nyumba, au hata mvua ikaharibu mazao. Kwa hiyo nilifocus sana kwenye natural disasters, na pia nilifocus kwenye kupoteza kazi. Nikasema inaweza ikatokea umeenda kazini siku moja asubuhi ukaambiwa asante bwana, kazi hamna tena, kesho usije. Utengeneze sasa mfuko wa emergency fund ukusaidie kwenye nyakati kama hizo. Sikuwa nimeangalia kwamba unawezekana ikawa hata hujakutwa na natural disaster, lakini pia sio kwamba umefukuzwa kazi, hapana. Inawezekana bado upo kazini, lakini pengine shirika unalofanyia kazi linapitia financial crisis fulani, mishahara inachelewa. Kuna a lot of delayed salaries. Au pia inawezekana tu labda nchi, kwa mfano kama hivyo sasa serikali ikawa hailipi watumishi. Je, wewe sasa umejiandaa vipi kukabiliana na situation kama hiyo? Na ndio maana nikatengeneza ile video ya emergency fund. Namna ya kutengeneza emergency fund, na pia emergency fund ni nini na faida zake ni zipi. Kwa nikasema nitakuja niwakumbushe kwamba tuna hiyo video, ningeomba muende mkaangalie. Tutaweka link hapo juu, uklik ikupeleke moja kwa moja uende ukaangalie. Tukio lilotokea kwenye hiyo nchi niliyoisema ya Kenya hapo jirani, ni tukio lazima likatokea wakati wote kwa mtu yote popote nchi yoyote. Kwa hiyo ni vyema wewe mwenyewe uchukue personal initiatives uweze kutengeneza mfuko wako wa dharura. Kwa mfano, ukitengeneza mfuko wako wa dharura na ikatokea mjalipo hata mshahara, unakuwa hauna stress kwa sababu una tayari emergency fund yako. Cha kufanya ndio unachukua tena, inakuwa ni kama umejikopesha. Unaenda unajikopesha kidogo ule mshahara wa mwezi huo, unatumia mtakapolipo sasa. Unaenda unarudishia pale, kwa sababu athari ya kutokuwa na huo mfuko alafu ukapata uhitaji ni kwamba, kumbuka una uhitaji. Kwa hiyo ni lazima utatafuta fedha, kama hauna zako binafsi utatafuta fedha kutoka nje. Hizo fedha, kwa sababu una emergency hiyo, una haraka, una uhitaji, hautakuwa na muda ya kutafuta wakopeshaji wengi ili baadaye uweze kulinganisha riba, uone yupi ana riba na masharti nafuu. Most probably atakayejitokeza wa kwanza ndo huyo utakubali akukopesha, na uenda kipindi hicho ndo mtu anajua kabisa hapa ndo wakati wa kukupiga riba kubwa, kwa sababu you are at the receiving end, una shida. Kwa hiyo utakubali tu kuchukua mkopo mkubwa, alafu ni kwamba unajiongezea majukumu wakati tayari una crisis. Wewe mwenyewe una financial crisis, alafu unaweza unakopa, it's like adding salt to an injury. Kwa hiyo hiyo sio vizuri. Lakini kama una mfuko wako wa dharura, hautatetereka, familia yako itaendelea vizuri, mambo yako yataendelea kama kwamba wala hamjachelewa kulipwa. Yaani utakuwa ofisini, watu wanashangaa, jamaa vipi?
mbona maisha yake yanasoga, sisi tunateseka tu na mshahara, kumbe wewe una ka emergency fund. Unaenda pale unachukua emergency fund yako, una sort matatizo yako, watoto wanakula, unalipa labda kodi, unalipa ada, mambo yanaendelea. Salary itakapokuja then unachukua unaenda ku refund kule kwenye emergency fund yako. Kuelewa zaidi na kuelewa kwa kina emergency fund ni nini, faida zake, utaiwekaje, uweke shilingi ngapi, ukaihifadhi wapi, je uweke nyumbani au ukafungue bank account, vyote hivyo utavijua kwenye video niliyo rekodi mwaka jana nika upload, inaitwa emergency fund. Na niliuliza swali pale kwenye ile video, je wewe una mfuko wako wa dharura? Kwa sababu najua hata kwenye level za nchi huwa kuna mfuko wa dharura wa kusaidia nchi endapo itakumbwa na majanga makubwa. Hasa kwa nini wewe kama mtu binafsi, just an individual, usiwe na mfuko wako? Kwa hiyo nimekuja tu kukumbusha, muende mkaangalie hiyo video. Asante sana, tutaonana tena tutakapowaletea video nyingine. Bye.